Okay, karibu. Kweli tupo katika progress, tunajitahidi, tupo mbali. Katika episode iliyopita tuliongelea kuhusu cookie. Sasa hivi tunataka kuongelea kuhusu session. Sasa kama tulivyosema kuwa session yenyewe inafanya kazi based katika server, inamaanisha yenyewe inakuwa inatengenezwa katika server. Kwa hiyo kama connection yako ya kompyuta yako na server katika, inamaanisha na session nayo inakatika. So ningependa create file nyingine ambalo linaitwa session. Kwa nita save, nitaandika hili itakuwa ni session.php, na humu ndani nita create PHP, alafu hapa kati ndipo kodi zetu zote za PHP zitafanya kazi. Sasa kama unataka kutengeneza session variable, mfano nina name hapa ni sawa na Faisal, ambao ni name ya user wetu. Kwa hiyo kama nitataka kuiweka hii name iwe katika session variable, basi nitaandika session direct session, alafu nitaweka mabano. Hapa nitaipa hii session jina. Kwa hiyo mimi nitasema kwamba jina la session yangu iwe ni user. Kwa hiyo hii session itakuwa kama user na value yake itajulikana kama name. Kwa sababu name ni Faisal, kwa hiyo itajulikana kama Faisal. Lakini kama unataka kuweka moja kwa moja, inamaanisha hapa ilibidi uandike Faisal hivi. Si ndio? Kwa hiyo sisi hatutoandika hivi, tutaandika name kwa sababu name imeshatengenezwa na imeshawekwa katika variable ambayo inaitwa name. Kwa sababu Faisal imeshawekwa katika variable ambayo inaitwa name. Hivi. Nice. Sasa kama katika cookie, ningependa kutengeneza file nyingine ambalo tuta access hii session variable. Kwa nitaenda katika controller, nita right click, nitatengeneza file nyingine. Nitaliita view session.php. Kwa hiyo humu ningefuta na kata haya mafaili ya mwanzo ya cookie. Kwa hiyo humu ndani ndiyo tutatengeneza code ambazo zitakuwa zinaangalia session. Sasa mpaka hapa tunaweza tukasema kwamba tumeiset session, lakini hapana, bado hatujaiseti. Kwa hiyo kama nikija katika view session nikatengeneza PHP, alafu ndani ya PHP humu nikasema echo value niliyoitengeneza katika session ambayo tunai access kwa kuandika session, alafu ndani nikaandika user. Alafu huku nikasema kwamba nitengeneze button ambayo hiyo button itadili na kuview hii session. Kwa hiyo nita echo, naenda haraka kidogo kwa sababu naogopa video itakuwa ndefu sana, muda utakuwa mwingi na mtapoteza data. Kwa hiyo naenda haraka kidogo. Kwa hiyo humu ndani tutaweka mabano, tutaweka anchor tag. Tumeangalia namna gani ya kutengeneza HTML ndani ya PHP. Kwa hiyo humu ndani nitaweka view session, alafu hapa nitaweka kama kawaida href ili kutupeleka katika hiyo page. Alafu hapa nita escape hizi double quotes ili zisifanye kazi kama double quotes. Kwa hiyo hapa nitaweka file inatoka kwenda linaitwa controller, alafu hili ni folder, alafu file lake linaitwa view session, usikose spelling.php. Kwa hiyo nitasave. Kwa hiyo sasa hivi hapa nimetengeneza file la session, alafu nimetengeneza session, alafu nimetengeneza button ambayo ni anchor tag ambayo itatupeleka katika file ambalo nime access session ambalo linaitwa view session, na huko kwenye view session nime echo ile session tuliyotengeneza. Je, hii session
itafanya kazi, twende tukaangalie katika browser. Kwa hiyo nitakuja katika browser, nitafuta hapa, nitaandika session, faili letu tulitengeneza .php. Nikienda naona imeandikwa view session, lakini session ni variable nazo zinakuja kuonekana katika cookie. Sasa hapa nitawachanganya watu ambao hawakuwepo katika session iliyopita. Inspector tool, ukitaka kwenda katika inspector tool ili kuangalia kama zimesetika variable za cookie au session, uta right click, utaenda katika inspect. Katika inspect utaenda katika application, alafu katika application storage, alafu katika storage cookie, utaenda katika faili lako. Kwa hiyo tunaona hapa hakuna variable yoyote iliyotengenezwa, kwa sababu session nayo inakuwa inaonekana hapa kama imetengenezwa. Kwa hiyo unaweza kujifikiria kwa nini haijatengenezwa. Ukitaka kuset session ni lazima uistart session katika hiyo page, na hiki kitu ni muhimu sana. Uwezi ukatengeneza session kama hauja start session katika hiyo page. Kwa hiyo ku start session unakuja unaandika session, unaweka underscore, unaweka start, na hiki ndicho kitu pekee ambacho unatakiwa kuandika ili session istart katika page yako. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija katika file ya session, nikibonyeza, nikirefresh, na maanisha tunaona kuna kitu kimejitengeneza hapa, na hii ndiyo session, na maanisha session yetu imetengenezwa. Nice. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuende kuya access hii session. Kwa hiyo nimetengeneza hii anchor tag. Endapo nikibonyeza nitaenda ku access hii session katika page nyingine. Sasa na huku katika page nyingine napo hatuja start session, inatubidi na huku to start session ili kuweza kui access. Sasa ningependa kubonyeza kabla ya kuistart ili tuone error. Kwa hiyo imesema undefined variable session. Kwa hiyo hii ni error imetokana na katika hii page ya view session hatuja start session bado. Kwa hiyo kama nikija katika text editor yangu, nikija katika view session, na huku napo itanibidi ni session start, nianzishe session hivi, nitasave. Sasa hivi tunaweza kuona kwamba project yetu itakuwa inarani vizuri kama tunavyotegemea, na session variable imetengenezwa. Kwa hiyo hapa unaweza ukatengeneza session nyingi. Hapa nimetengeneza moja tu ya username, lakini wewe unaweza ukaweka session ya gender, session ya school, chochote variable yoyote unaweza ukaitengenezea session na ukai access kama tulivyo access hapa. So baada ya kuangalia namna gani ya kutengeneza session na ku access session katika file, sasa tuangalie namna gani ya ku terminate session au ku destroy session. Kama tulivyoangalia katika cookie kwamba tumetengeneza na tukai unset, na hapa napo inatubidi tujue namna gani ya ku unset session katika server. Kwa hiyo kama nikija katika project, nikienda katika controller as usual, nitatengeneza file ambalo hili file nitaliname kwamba session destroy, kwamba hili file litakuwa ni destroyer wa session.php. Kwa hiyo humu ndani nitaandika kodi za kudestroy session. Kwa hiyo ukitaka kudestroy session ni very simple. First uta start session, kwa sababu tumeangalia ukitaka ku access session ni lazima we start. Kwa hiyo nita start session, kitu cha kwanza. Kwa hiyo kitu kinachofuata hapa nitai unset hii session ili isiwe tena set. Inamaanisha nitai unset kwa sababu neno lenyewe linajieleza kwamba ni ku unset session, unaifuta session. Inamaanisha unaitoa session isiwepo. Kwa hiyo nitaweka session unset, inamaanisha session variables zitakuwa hazipo tena. Alafu sasa hivi tunachofanya tunataka kufuta session yote. Kwa hiyo ukitaka kufuta session baada ya kui unset utabonyeza session destroy. Kwa hiyo session destroy
itafanya kazi ya kudestroy session yote, na hivi ndipo tunavyo toa session isiwepo. Kwa hiyo kama katika kuview session sasa hivi nitaandika anchor tag kama hii, kwa nitaicopy hii anchor tag ili tusirudie kodi, tusirudie kuandika hapa tunarudia kodi lakini tusirudie kuandika. Kwa hiyo nitasema kwamba sasa hivi hii view session ipo katika controller. Kwa hiyo hapa siwezi kuweka controller. Kwa hiyo hii controller nitaitoa. Kwa sasa hivi nitasema tu tutaenda katika faili inaitwa session destroy hivi. Kwa hiyo hili ndiyo faili ambalo tutakaloenda endapo tutabonyeza hapa. Kwa hiyo kama nikija huku, naomba nianze mwanzo ili mambo yaonekane vizuri. Kwa hiyo faili la kwanza ninalo ni session. Kwa hiyo session imeshajitengeneza hapa. Nikibonyeza view session, naona kwamba kuna session yangu ambayo inaitwa face1, lakini mbele yake kuna faili limeandikwa view session, sio view session. Nimesahau kuedit hapa. Hili linaonekana view session lakini sio sehemu ya kuview. Hii ni sehemu ya kudestroy. Kwa hiyo hapa kwenye view session inabidi nitoe, kwa sababu hapa tutakuwa tumemdanganya mtu anataka kuview, kumbe ni sehemu ya kudestroy. Kwa hiyo hapa nitaandika hii ni sehemu ya kudestroy session. Kwa kama nikiandika destroy, nikija hapa nikirefresh, itasema destroy session. Kwa unaweza ukajifikiria kwa nini tusitenganishe? Ni wazo zuri. Kwa hiyo ukitaka kutenganisha katika PHP unaweza concatenate, ukaunganisha na kitu kinaandikwa hivi, na hichi kitafanya kazi ya kutenganisha hivi vitu viwili. Kwa hiyo kama niki echo hivyo, nikaja nika refresh huku, tunaona vimetengana nafasi kidogo. Nice. Kwa hiyo nimebonyeza destroy cookie and destroy session. Cookie limenikaa sana mdomoni. Kwa sasa hivi tunaona nimebonyeza button ya ku destroy session. Sasa hivi hapa hatuna session. Japokuwa inaonekana hapa, lakini hii session imesha expire, inamaanisha imesha kuwa unset. Kwa hiyo kama nikiandika hapa faili ambalo lina access hii session yetu ambalo linaitwaje? Tuangalie. Linaitwa view session, lipo katika controller. Kwa hiyo kama nikija hapa nikienda view session, tuone nini kinatokea. Sasa hivi tuna view session ambayo imesha bomolewa. Nini kinatokea? Wanatuambia undefined index user. Inamaanisha index user haija kuwa defined kwa sababu tumesha destroy hii session, imekufa. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyo destroy session, na sasa hivi session tena imekuwa haipo, imeshakuwa imebomolewa. So turudi katika faili letu. Kwa hiyo hii ndiyo namna ya kudestroy session, na hivi ndivyo tunavyo destroy session katika system yetu. Kwa ningependa kuishia hapa katika session. Session ni rahisi, haina maelezo ya ziada, simple, straightforward. Unaenda unaitengeneza, unaanza kuitumia. So jiunge nami katika episode inayofuata kupata vitu vizuri zaidi. Katika episode hii ningependa kuishia hapa. Asante na tukutane katika episode inayofuata.